Wana na binti za mfalme na wasalimu sabato njema. Ni sabato ya kwanza wa mwezi wa tisa tarehe tano. Na ni furaha yangu kukukaribisha popote unapotutazama katika nchi ya Kenya na katika nchi zote ulimwenguni. Mungu ametubariki na ametupatia fursa ya kuweza kuja kuabudu naye. Na siku hii ni siku ya furaha. Na sisi tukiwa hapa tunawakaribisheni nyote muweze kututazama na tuabudu pamoja kwa njia ya nyimbo, kwa njia maombi na pia kwa njia ya mahubiri ambayo yataletwa baada ya kipindi hiki cha nyimbo. Mbele yenu tuna waimbaji ambao wataongoza katika hii ibada ya siku ya leo. Jina langu ni Steve Bikonyaga. Kando yangu tuna dada Helen Mushe, hebu waweze kuwasalimu. Hello. Naye anayemfuata ndugu Justice Nyaga. Sabato njema. Kisha mwisho tunaye dada yetu Deborah Nyaga. Basi naomba ya kwamba mtufuate mnaotutazama katika runinga zenyu, mwalike majirani na marafiki waweze kututazama kupitia tovuti ya Hope Channel na pia kupitia mitandao yoyote ambapo ibada hii inapeperushwa. Kabla tujaendelea, nitamuomba ndugu Justice apate kutuombea. Tuamini na tuombe. Mungu Mwenyezi, tuna wingi wa shukran kwa vile umekuwa nasi. Asanti kwa kutulinda siku sita ambazo zimepita, na sasa imefika siku ya sabato ambapo wana wako wanakuja kukusanyika na kukusifu kwa njia ya uimbaji, kwa maombi na pia kusikiza neno ambalo umetutayarishia. Tunaomba kwa njia kipekee uwe nasi katika sabato hii, na zaidi ya hayo mambo ambayo umetutayarishia ili tuweze tukayasikia, tunaomba yaweze kupata nafasi katika mioyo yetu ili tukaweze kubadilika na tuzidi kuishi maisha ya Ukristo tunapotazamia kurudi kwako mara ya pili. Naomba uwe nasi kuanzia ibada hii hadi tutakapomaliza, kwani tumeomba haya katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Amen. Shukran. Kwa hivyo nakuomba uweze kuchukua kitabu chako cha nyimbo. Nyimbo zetu za leo ni za kumtukuza Mungu, nyimbo za furaha. Na tutaanza na wimbo namba 3 katika nyimbo zetu za Kristo, Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe. Lakini zaidi
Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wa hakika. Mungu wetu apaswa kutukuzwa kwa mambo yote. Wimbo wa pili ni wimbo namba 54, nataka nimjue Yesu. Swali ni je, wewe ungependa kumjua Yesu zaidi zaidi? Hebu tumfahamu Yesu anayenipenda na anayekupenda. Nataka nimjue Yesu. Now we want to sing a song in English, a song that talks about the mighty power of God. That is from our SDA hymnals, hymn number 88, I Sing the Mighty Power of God. Kama unatufuata na ufahamu wimbo huu kwa kizungu, kwa kiswahili unasema, nasifu shani ya Mungu, mwenyeza bahari, muumba pia wa bingu, jua nyota na mwezi, ni tukufu yake shani kumpendeza mambo, Mungu wetu ni Mungu wa nguvu. I sing the mighty power of God.
mountains rise, that spread the flowing seas abroad and build the lofty skies. I sing the wisdom that ordained the sun to rule the day. The moon shines full at his command, and all the stars obey. I sing the goodness of the Lord that filled the earth with food. He formed the creatures with his word and then pronounced them good. Lord, how thy wonders are displayed where I turn my eye. If I survey the ground and tread, or gaze upon the sky, there's not a plant or flower below but makes the glories known. And clouds arise and tempests blow by order from thy throne. Creatures that borrow life from thee are subject to thy care. There's not a place where we can flee, but God is present there. Our God calls us to worship him, and no better way than to worship him than make use of hymn number 83 from our SDA hymnals. Oh, worship the King. Oh, worship the King. Hymn number 83. Kwa nyimbo za Kristo, wimbo unasema, na tumuabudu mfalme, mfalme wetu mtukufu. Number 83. Ndugu Justice, wimbo namba 72 nyimbo za Kristo wasema tutajenga juu ya mwamba.
Ni tumaini gani unalopata kutoka wimbo huu? Namba 72, nyimbo za Kristo. Wimbo huu unanikumbusha kuwa katika dunia tunayoishi, wengi hujenga katika misingi ambayo ni ya mchanga, misingi ambayo hutikisika mara kwa mara. Lakini sisi kama Wakristo tunajenga juu ya mwamba mkuu. Ukisoma unabii katika kitabu cha Danieli nasema jiwe lililo ambalo alikuchongwa na mkono wa mwanadamu lilikuja na likagonga falme zote na zikabomoka. Hivyo basi mwamba ambao tunajenga ni mwamba wenye imara, mwamba ambao utatikisika na mwamba ambao utadumu milele na milele. Hivyo basi hatuna wa kumwogopa, kwani Yesu atatushindania vita tukiweka matumaini yetu kwake. Jenga juu ya mwamba. Tutajenga juu ya mwamba wa Yesu, mwamba wa kale. Tutavumilia kishindo, tufani vumapo. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu. Wengine hujenga katika mchanga wa ulimwengu, wengine katika mawimbi ya anasa za dhambi. Tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Jenga nawe juu ya mwamba, msingi peke wa kweli. Tumaini lake litadumu, tumaini la wokovu. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Kweli Yesu ndiye mwamba wetu, na Yesu huyu tunayezungumza hatujui atakapokuja. Lakini maandiko yanasema tunapomsubiri, tukimgojea, tukeshe na tuombe. Wimbo tutakaoimba hivi sasa ni wimbo namba 174, tukimgojea, sijui atakapokuja. Karibu na tuweze kuimba kwa furaha, kwani Yesu wetu atarudi na inapaswa tumgoje kila wakati. Sijui atakapokuja. Tuimbe. Sijui atakapokuja, mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri. Hutuambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo
tukute, tuwe tukimgoja yeye. Twamgoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu, awafilie wabaya. Ninadhani itampendeza kama sisi watu wake, tukionyesha pendo letu, tuwe tukimgoja yeye. Twakesha twamgoja yeye. E Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nalihifadhi tumaini la kukuona, la kukaribishwa nawe ukija kwa watu wengine kama mhukumu wao. Kwangu utakuwa rafiki, na kesha na kungojea. Tukikungojea, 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 twakesha twamgoja yeye. Tukikungojea, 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 twakesha twamgoja yeye. Amina, amina, amen. Wimbo wa mwisho kufunga sehemu hii ya uimbaji ni wimbo namba 20, nyimbo zetu za Kristo, Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio letu taabuni. Yeye ni msaada penye shida, na msaada huu upo karibu sana. Mkaribishe Yesu maishani mwako, awe mwamba wako leo, kesho na hata milele. Mungu wetu yeye mwamba. Support.
Awe ni kimbilio letu wakati wa furaha, wakati wa huzuni, kila wakati tusitafute kimbilio lolote ila tumwegemee yeye na tutapata amani, burudiko na faraja. Mungu wetu na awabariki. Amina. Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wajuu pia sifuni. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu unayetupenda, tunakushukuru kwa ajili ya sabato hii ya leo. Umetutunza wiki zima na leo hii umetuwezesha wewe mwenyewe kuja kukuabudu. Mungu, tumekuja ili tusikie neno lako, kwa maana neno lako linatia faraja. Neno lako linatupatia matumaini ya kukusubiri mpaka siku ile utakapokuja. Sasa Mungu wetu, tunaomba Roho Mtakatifu aongee nasi ili tutakapoondoka baada ya ibada hii, kila mmoja aseme hakika yake nimekutana na Yesu kwa mara nyingine tena. Mungu, tumekuja na shida mbalimbali. Wengine huenda tunaumwa, wengine huenda tuna mizigo fulani.
Ebu tutue matatizo yetu kupitia katika neno lako. Tunaamini utazungumza nasi kwa namna ya pekee na utagusa mioyo yetu. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina ni Victor Odur. Na leo niko na Children Sermon, lakini kabla ya Children Sermon tuamini na tuombe. Mungu Baba, nasema ni asante kwa kutufikisha hapa. Niko na Children Sermon na kaa nasi na utuongoze na kwa machache ni maomba na kuamini. Amen. Children Sermon yetu ya leo ni ya mpira. Wangapo napenda mpira? Pia mimi napenda mpira. Haya. Kwa timu yetu ya shule, mimi nilikuwa goalkeeper. Siku ya competition ikafika. Kila mtu anajua siku ya competition kuna timu mbili. Haya. Tukacheza dakika 90 ikaisha kama bado hatujafunga bao. Referee akasema mpige penalty. Haya. Watu wawili wa timu yetu wakafunga bao, mmoja wa timu yetu akapiga nje. Wawili wa timu yao wakafunga bao, mmoja wa timu yetu akapiga nje. Tukatoshana 2-2. Referee akasema saa hii penalty itakuwa ya makeepers. Mimi nikaanza, nikaenda, nikaeka mpira. Nikapiga mpira, nikafunga, nikashangilia. Haya, ikafika saa yangu ya kushikia huyo mwenzangu. Akapiga mpira. Alipiga mpira juu, nikarukia mpira. Kwa bahati mbaya, suruali yangu ikaanguka. Je, ingekuwa wewe, ungefanya nini? Ungeshika mpira au ungevaa suruali? Mimi kama goalkeeper, nilifocus na mpira. Nikaenda, nikashika mpira. Tukashangilia. Hii story yetu ya leo, tunaweza relate na story ya Bartimayo kutoka kwa kitabu cha Mark 10:46-52. Bartimayo aliposikia Yesu na wanafunzi wake na umati wa watu wakipita, akamuita, "Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu." Watu walijaribu kumzulia Daudi, lakini Bartimayo hakukufa moyo. Akamuita tena, "Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu." Mara Yesu alipomsikia, akamuita, "Njoo." Bartimayo alipofika, Yesu akamuliza, "Unataka nikufanyie nini?" Bartimayo akajibu, "Nataka kuona." Mara tu alipomaliza, akapata kuona. Hii hadithi pia tunaweza relate na maisha yetu ya saizi. Watu wako blinded kama Bartimayo juu history ya corona. Wazazi hawajui kama watarudi kazini, wanafunzi pia hawajui kama watarudi shuleni. Lakini mimi nataka kuambia mfocus kama mimi goalkeeper, vile nilifocus kwa mpira, au mfocus kama vile Bartimayo alifocus kwa macho yake. Yesu alipomuuliza, "Unataka nikufanyie nini?" Hakusema magari, hakusema bibi, hakusema pesa. Lakini alisema anataka kuona. Pia mimi nataka mfocus kwa Jesus. Amen. Amen. Tuamini na tuombe. Mungu Baba ushie mahali pa juu, nasema ni asante, umetusaidia tukamaliza. Naomba uweze ukatukinga hadi na sermon yetu ifike kwa watu. Nasema ni asante na utubariki katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina ni Java Notieno Luoch. Na tuwezo tukafungua Biblia yetu. Waraka wa Yakobo 5:7. Inasema, "Kwa hivyo ndugu, vumilieni, atakuja Bwana. Tazama, mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Ntarudia. Kwa hivyo ndugu, vumilieni. Atakuja Bwana. Tazama, mkulima ongoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ushie mahali pa juu. Baba, nachukua fursa hii kuombea mhubiri atakayekuja baada yangu Baba. Baba, uwezo ukashika kinywa chake, maneno atakayotamka yatoke kwako Baba. Kwa hayo machache na kuomba na kuamini, amen. Kabla ya mchungaji Musa Mitekaro kumega mkate wa uzima, wimbo wetu ambao nitawasii mahali popote ulipo tuimbe na nguvu ama kwa nguvu ni wimbo namba 80, tupe moto wa uhai, moto uliokuwa na wazee wa imani na moto ambao umo mioyoni mwetu sabato hii ya leo. Wimbo namba 80. Bwana sifiwe. Mungu amekuwa mwema kwetu. Mungu amekuwa mwema kwako. Ndiyo sababu umekuja kumwabudu leo hii. Bila wema wa Mungu na upendo wake na rehema zake, usingeweza kuwa hapa. Tunashukuru kwamba umetupatia nafasi tuje tuongee na Mungu kupitia neno lake takatifu ambalo ni Biblia. Wapenzi, napenda kuongea juu ya maisha. Maisha ya Elia. Na hasa maisha ya maombi ya Elia. Ndilo somo langu. Maisha ya maombi ya Elia. Ndugu zangu, mimi napenda kusoma neno la Mungu. Na kwa nini napenda kusoma neno la Mungu? Kwa maana Biblia imezungumza wazi kabisa kwamba neno la Mungu katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 15 na fungu la 4. Warumi sura ya 15 na fungu la 4. Neno la Mungu linasema maandiko haya tuliyopewa. Maandiko haya tuliyopewa ni tumaini, ni faraja. Kwa hiyo, hili neno la Mungu ni tumaini, ni faraja kwa ajili yetu tunapoendelea kumsubiri Yesu Kristo. Ndiyo sababu inabidi tusome neno la Mungu. Kwa maana neno la Mungu linatupa matumaini, linatutia faraja tunapoendelea kumsubiri Yesu Kristo. Napenda sana kusoma neno la Mungu. Mimi huwa linanifariji.
ukisoma katika kitabu cha Yakobo, hili ni fungu ambalo nalipenda, nitasoma pamoja nanyi. Yakobo, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yakobo, fungueni pamoja nami. Mimi napenda sana neno la Mungu. Yakobo, tunasoma sura ya tano. Neno la Mungu linasema, Yakobo sura ya tano na fungu la 17. Sikiliza fungu hili. Nalipenda na ndio msingi wa hubiri langu leo hii. Yakobo 5 fungu la 17. Neno la Mungu linasema, Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Elia alikuwa mwanadamu ambaye anafanana na wewe. Elia hakuwa Mungu. Elia alikuwa mwanadamu sawasawa na wewe. Nashukuru ninaposoma watu katika Biblia ambao walikuwa sawasawa na mimi. Nijifunze kwa hawa watu ambao walikuwa sawasawa na mimi. Ndiyo, neno la Mungu linaendelea kusema, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Mvua haikunyesha juu ya inchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Ndugu zangu, wapendwa wa Bwana, Elia aliomba, na hiki kimekuja kama mafunuo kwangu. Fikiria hapa kuna mwanadamu anayeitwa Elia. Akaenda kaomba, anapoomba anaomba hivi: Mungu, mvua isinyeshe. Hilo ni ombi zito. Ni ombi zito sana. Athari ya kukosa mvua ni mbaya mno, mnaelewa? Chakula hakitakuwepo, mazao, wanyama watakufa, hali itakuwa mbaya. Hata itamwathiri huyu anayeomba. Sasa kwa nini Elia aombe kwamba mvua isinyeshe? Na je, ombi hili Mungu anaweza kalijibu? Mbona naliona ni ombi gumu sana, wapendwa katika Kristo? Yaani uombe inchi nzima mvua isinyeshe? Kwai? Kwa nini uombe namna hiyo? Na je, Mungu atalijibu ombi la namna hiyo? Biblia inasema Elia aliomba na Mungu akasikia ombi lake. Mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3 na nusu. Kwa nini aliomba? Tutafute ni kitu gani kilimsukuma Elia akaomba. Ahabu mfalme alianzisha ibada za miungu. Ukisoma kwa makini ndipo unaelewa kwa nini Elia aliomba ombi hilo. Watu walikuwa naabudu Mungu jua, nyota. Walikuwa naabudu miungu ya kila namna. Walikuwa naabudu mto unaopitisha maji. Mvua zinaponyesha wanasema kwamba Mungu wao, Mungu jua, Mungu mto, Mungu fulani amewapatia baraka. Wanahistoria wanasema Samaria, ambayo ilikuwa makao makuu ya Ahabu, watu walifanikiwa sana. Kulikuwa na chakula tele, walikuwa na pesa, walikuwa na maisha mazuri sana. Sasa sikiliza ndugu zangu, kama mnanisikiliza kwa makini, mpendwa katika Kristo, ili Mungu aonyeshe nguvu zake alilazimika kugusa kile ambacho wanadamu wanategemea. Kwa hiyo Mungu kwa hekima yake akasema, hivi wanavyovitegemea, ardhi, mazao, mito, kule ndiko wanaomba. Wamemsahau Mungu wa mbinguni, wamemsahau. Ngoja niguse hivyo hivyo. Kwa hiyo Elia akiomba, aliomba sawasawa kabisa na vile ambavyo Mungu alitaka. Akaomba mvua zisinyeshe, ili mvua zinapoacha kunyesha mazao yote yatakauka, kila kitu kitakauka. Hata najiuliza kwa nini Elia alijua kabisa wazo la Mungu.
Kwa hiyo akaomba kwamba mvua isinyeshe ili hivi wanavyovitegemea vipotee. Vikipotea watamrudia Mungu. Na kweli mvua ilipokosekana, mvua ilipokosekana, mazao yalikauka. Wakaomba ile miungu yao iwasaidie, haikuwasaidia kitu. Ndipo wakaanza kugundua kwamba hapa kuna shida. Wakati mwingine ndugu zangu katika maisha yetu, katika maisha yako, kile unachokiabudu, kama unaabudu pesa, kama unaabudu vitu fulani, Mungu anaweza kuamua kavigonga hivyo hivyo ili umrudie Mungu wako. Mungu anaweza kagonga hivyo vitu ili umrudie Mungu wako. Kukawa na ukame. Ukame ulikuwa mbaya sana. Hali ilikuwa mbaya. Elia kakimbia. Lakini wapendwa, katika sura ya Wafalme, Wafalme wa kwanza sura ya 18, Mungu huyu ni wa ajabu sana. Ukame umekuwa mwingi sana. Nazungumza Wafalme wa kwanza sura ya 18. Hapo ndipo nataka tusome Wafalme wa kwanza sura ya 18. Lakini kabla hatujasoma Wafalme wa kwanza sura ya 18, nataka turudi nyuma kidogo tusome sura ya 17. Wafalme wa kwanza sura ya 17 na fungu la kwanza. Neno la Mungu linasema hivi. Wafalme wa kwanza sura ya 17 na fungu la kwanza. Neno la Mungu linasema: basi Elia Mtishibi wa wageni wa Gilead akamwambia Ahabu. Huyu ni Elia anamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo. Napenda sana neno la Mungu. Kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo. Hapa alikuwa anamhakikishia Ahabu kwamba nimesimama hapa sio mimi, bali ni Mungu wa Israeli kama anavyoishi, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Ninaposoma neno la Mungu, naomba twende pamoja. Watu wa Mungu mmekuja kumwabudu Mungu, twende pamoja. Elia anasema hivi: mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu. Elia amekuja na mamlaka yote. Elia anazungumza kwa mamlaka kwamba mvua haitanyesha kwa neno langu mimi Elia. Kwa nini alikuwa shujaa namna hiyo? Kwa nini alijiamini kiasi hicho chote? Ni kwa sababu tu Elia alikuwa na mahusiano karibu na Mungu. Aliamini kile alichokisema kwa sababu alikuwa na imani na Mungu wake. Leo hii huwezi kuthubutu ukaenda tu katamuka tu kwamba mvua haitanyesha ikaacha kunyesha. Hapana, haiwezekani. Wala ukatoka tu kasema niende kulaani mtu fulani nimwambie umelaaniwa, halafu useme atalaaniwa leo hii. La. Hapa tunazungumza Elia alikuwa na uhusiano na Mungu wake. Sasa miaka mitatu imepita. Mazao yamekauka. Kila kitu kiko vibaya. Mito imekauka. Hakuna maji. Naamini wanyama walikufa. Mungu tena akazungumza na Elia. Mungu akazungumza na Elia. Tunaenda katika sura sasa ya 18 fungu la kwanza. Hapa kuna ukame wa miaka mitatu na nusu. Ndipo Mungu anamwambia Elia, imetosha. Ukame wa miaka mitatu, hali ilikuwa mbaya. Mungu akasema imetosha. Nazungumza Wafalme wa kwanza sura ya 18 na fungu la kwanza. Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Elia katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya inchi. Wow, hii ni habari njema. Kila kitu kinaanza na Mungu. Mungu amemtuma Elia kwamba mvua haitanyesha kwa muda wa miaka mitatu na nusu.
Sasa Mungu tena namtuma nasema sasa imetosha. Nendu ambie mvua itanyesha. Enendu kajionyeshe kwa Ahabu. Nami nitaleta mvua juu ya inchi. Anabeba ujumbe wa Mungu. Ilikuwa ni hatari, sio kitu kirahisi. Elia kwenda kujionyesha kwa Ahabu. Ahabu ameua watumishi wa Mungu. Sasa Elia aende kujionyesha kwa Ahabu. Huyu muuaji. Je, Elia ataenda? Neno la Mungu linasema alikuwa shujaa. Aliondoka, akaenda mpaka akajionyesha. Wakawa na mazungumzo. Mungu akafanya miujiza kupitia Elia. Kwa ufupi tu niwaambie, hii sura ya 18 ya Wafalme wa kwanza, sura ya 18, ina maombi ya aina mbili. Maombi, nazungumza juu ya maombi, maisha ya maombi ya Elia. Ina maombi ya aina mbili. Elia aliomba. Kisha moto ukashuka kutoka mbinguni, ukaangamiza hawa manabii wa uongo wa Ahabu. Moto ukashuka, ukaangamiza kila kitu, hata madhabahu, mawe, kila kitu. Na hawa manabii wakaangamizwa kwa upanga. Lakini ombi la pili ndilo ambalo nataka niongelee, niwasomee, kisha tulifuatilie. Hilo ombi la kwanza lilikuwa public prayer, akiomba moto ushuke kutoka mbinguni. Watu walikuwa ni wengi sana wanasikiliza. Watu ni wengi. Na Mungu akajitukuza. Hili la pili ni private prayer. Ni yeye Elia peke yake pamoja na mtumishi wake. Wawili. Na katika kitabu cha Wafalme wa kwanza hapo hapo sura ya 18. Naenda kusoma nanyi neno hili. Fungu la 41. Na hatutatoka hapa. Hapa ndiyo tutafocus hasa. Wafalme wa kwanza sura ya 18 na fungu la 41. Naye Elia akamwambia Ahabu, haya inuka, ule, unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Sikilizeni ndugu zangu. Hapa Mungu amenionyesha mambo makubwa. Elia anamwambia Ahabu. Kumbuka ni kipindi ambacho hakuna mvua, hakuna mvua kabisa. Lakini Elia anamwambia Ahabu, anga liko jeupe, hakuna wingu, hakuna dalili ya mvua. Anamwambia kwamba kama umesoma na mimi vizuri hili fungu la 41, Wafalme wa kwanza 18 fungu la 41. Elia anamwambia Ahabu, kwani pana sauti ya mvua tele? Alikuwa amesikia sauti gani hapa? Amesikia sauti gani? Kwa maana hakuna mawingu, wala Mungu hajazungumza watu wakasikia, watu wapo. Hakuna aliyesikia sauti. Ndugu zangu, ukisoma kwa makini roho ya unabii, Ellen G. White katika kitabu cha Patriarchs and Prophets, Ellen G. White anasema kwamba Mungu aliimpress akili ya Elia. Mungu aliingia ndani yake akamwambia Elia, tangaza mvua inanyesha. Elia kaona kwa njozi, akaona mvua inakuja. Sasa alipowaambia mvua inanyesha, akamwambia Ahabu, kimbia jiandae mvua inanyesha. Ahabu kidogo angesita. Akasema kuna joto, angani hakuna hata wingu. Huyu anasema nini? Ninachotaka kusema ndugu zangu, siri ni hii kwamba Mungu anatoa siri, anaonyesha watu wake mambo yatakayotokea. Kabla jambo halijatokea, Mungu ana uwezo wa kuonyesha watumishi wake. Sina mashaka na nguvu za Mungu. Ana uwezo wa kukuonyesha hata wewe. Anaweza kukuonyesha matukio ambayo yatatokea kabla. Labda nikuambie kwa ufupi.
kisa kimoja kilitokea kule Tanzania. Mchungaji mmoja alikuwa amepanga safari. Asafiri aende Dar es Salaam. Usiku akawa na njozi ambazo sio nzuri. Mara Mungu akamtokea akamwambia, ahirisha safari yako. Katika usiku ule mchungaji alisumbuka, ameshanunua tiketi. Mnisikie kwa makini, alipoenda kwenye bus stand akakuta ile siti ina wamepewa watu wawili. Kumbuka usiku Mungu amemwonyesha asubuhi akienda stendi ila aende anakuta ni watu wawili. Mmoja anasema ni siti yangu na yeye anasema ni ya kwangu. Mchungaji yule akasema, kwanza Mungu amenionyesha usiku nisiende hii safari. Akasema nenda, mimi nitaenda siku nyingine. Ile siku ajali ilitokea, watu wakateketea katika lile basi. Kwa hiyo sina mashaka na Elia akimwambia Ahabu kwamba nasikia mvua inakuja hata kama haionekani. Fungu la 42. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Elia akapanda juu mpaka kilele cha Karmel, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Sasa watu wa Mungu, hapa kuna siri kubwa. Nataka mnielewe na muelewe neno la Mungu. Huyu amezungumza kwamba amesikia mvua. Amemuonya Ahabu kwamba, Ahabu, nenda, kuna mvua nyingi zinaenda kunyesha. Kimbia. Kwa nini aende kuomba? Anaomba nini? Huko ameshasikia akilini mwake kwamba mvua itanyesha. Si hivyo tu, Mungu alishamwambia, kumbukeni, Mungu alishamwambia kwamba mvua itanyesha. Sasa hapa kuna siri. Hata kama Mungu amesema, Bwana asifiwe, Bwana na maneno mazuri sana kwa ajili yako na mimi. Hata kama Bwana amesema, anataka, Mungu anakutaka upige magoti uombe. Bado sijaeleweka. Nina maana kwamba Mungu ametupatia ahadi nyingi katika Biblia. Mungu ametoa ahadi nyingi mno. Hebu chukua ahadi moja, isome, mwambie Mungu, hivi kumbe umeahidi hivi? Piga magoti, mwambie Mungu, hii ni ahadi yako. Wewe umesema hivi, sasa naomba uitimize katika maisha yangu. Hiki ndicho Elia alifanya. Mungu ameshasema mvua itanyesha. Elia amesikia kwa namna ya pekee. Mungu amemuimpress kwa njia ya Roho Mtakatifu kwamba mvua itanyesha, lakini bado anaenda kuomba. Na fungu hili ni zuri sana. Angalia hiyo aina ya ombi. Mimi sijawahi kuona ombi la namna hiyo. Ukisoma katika Biblia, ombi la namna hiyo linatokea hapa hapa tu. Elia anaanguka chini, anasujudia, kisha kichwa chake hiki anakiweka katikati ya miguu yake. Anaweka katikati ya miguu yake kichwa. Kichwa anaweka katikati ya miguu. Ni ombi la namna gani? Pozi ya maombi ya namna hiyo hata mimi siwezi. Najua huwa tunapiga magoti. Tunapiga magoti tunapoomba. Tunapiga magoti tunapoomba. Wakati mwingine unaomba ukiwa umesimama, wakati mwingine unaomba ukiwa umekaa. Lakini hili ombi la Elia ni la namna ya pekee. Huenda Elia alikuwa ameumia sana. Akasema nimwendee Mungu, akajibwaga chini kwa nguvu zote akaomba. Biblia inasema kaweka kichwa chake katikati ya magoti akaomba. Nasoma fungu la 43. Fungu la 43 linasema, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akaenda, akaenda tena mara ya saba. Hapa ndipo kuna mambo makubwa, kuna siri kubwa. Elia alikuwa anaomba.
anapokuwa kiomba, akamtuma mtumishi wake kwamba nenda kwea. Biblia inasema kwea, panda. Kwa hiyo picha mnayoipata, huyu mtumishi alikuwa na panda naenda juu. Mimi sijui ulikuwa umbali gani, hata kama ilikuwa nusu kilometa. Mara saba anakwenda, anarudi. Mara ya pili, mara ya tatu, huyu mtumishi naye alikuwa mnyenyekevu. Huenda wewe na mimi tungefika mahali tukasema imetosha. Mbona amenisumbua sana? Mara saba niwe ninaenda narudi. Naenda narudi. Naenda narudi. Mara saba. Huyu mtumishi alikuwa mnyenyekevu. Alimtii Bwana wake. Elia akaendelea kuomba. Akaendelea kuomba. Kitu cha ajabu, ilipofika mara ya saba, yule mtumishi akamwambia, nimeona wingu dogo. Dogo kama mkono. Najiuliza pia, aliwezaje kuona wingu dogo namna hiyo? Alilionaje? Ni Roho wa Mungu alimuongoza. Na anapopeleka habari kwamba nimeona wingu dogo, huenda huyu mtumishi alitegemea kwamba Elia atasema hiyo sio kitu. It's nothing. Lakini Elia akatambua kwamba hapa Mungu amejibu maombi yangu. Mungu amejibu maombi. Elia ameomba mara saba. Je, unavumilia kuomba mara ngapi? Unaomba mara ngapi? Mara nyingi. Ukipiga magoti siku moja, siku ya pili, ya tatu, unakata tamaa. Unasema Mungu ameshasikia, kwa hiyo imetosha. Lakini ndugu zangu, hapa tunajifunza kwamba tuwe wavumilivu, tuendelee kuomba tu mpaka pale Mungu atakaposema. Usikate tamaa. Halafu kitu nimejifunza hapa. Inawezekana, labda niwape mfano. Umeomba kazi mahali fulani. Ulipoomba kazi, ile kazi hukupata, lakini ukapata kazi nyingine ndogo. Ndogo. Ukaanza kusema, mbona kile nilichokuwa nataka hakikutokea? Kumbuka Mungu anaanza na vitu vidogo. Kama wingu lile dogo, lakini baadaye mvua ikanyesha. Kwa hiyo Mungu anaanza katika maisha yetu na vitu vidogo, baadaye kinakuwa kikubwa, kinakuwa kikubwa, mwisho mvua inanyesha, unapata baraka tele. Mungu wetu ni wa ajabu. Elia, kilichonifurahisha nikisoma hapa, Elia akamwambia mtumishi wake, akasema mvua zinaenda kunyesha. Mvua zinaenda kunyesha. Nenda mwambie Ahabu akimbie. Arudi. Mwambie Ahabu arudi nyumbani, mvua zinaenda kunyesha. Mvua zinaenda kunyesha. What is interesting here? Kitu kilichonivutia. Hebu niwasomee lile fungu la 46. Wafalme wa kwanza 18 fungu la 46. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elia. Usilisahau hilo. Elia alimpenda Mungu. Mungu alikuwa pamoja naye. Akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezeria. Ndugu zangu wapendwa, hili fungu naomba ulitafakari, na ikiwezekana andika, weka mstari. Mimi kwenye Biblia yangu nimewekea mstari. Moja, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elia. Nini maana ya mkono wa Bwana kuwa juu ya Elia? Bwana alikuwa na Elia. Elia alikuwa ni mtu wa maombi, ni mtu aliyemtegemea Mungu. Na watia moyo, tumtegemee Mungu kwa njia ya maombi. Elia akafunga nguo zake, kila kitu. Akapiga mbio mbele ya Ahabu. Sikilizeni, Ahabu alikuwa na ngamia. Alikimbia, alitumia wanyama kukimbia. Alikaa juu ya mnyama, akakimbia ili mvua zisimkute huko. Lakini siri ya hapa ni ajabu. Nisikilizeni. Ahabu anafika nyumbani kwake, anamkuta Elia ameshafika. Ilikuwa ni marathon. Na huyu Elia ni mzee. Anawezaje kukimbia? How can he learn more than chariot? Anawezaje akakimbia akawa na mbio za kukimbia kuzidi hawa farasi wa vita?
Ndipo nikapata jibu hapa hapa. Alipiga mbio mbele ya Ahab. Alimtangulia Ahabu. Ahab anamkuta amefika kwa sababu alikuwa amejawa na roho wa Mungu. Mungu alimwezesha kukimbia kuliko hata wanyama. Wapenzi katika Kristo, wapendwa mliokuja kumwabudu Mungu, tambueni kwamba tunamhitaji Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji kutumia muda mwingi kuomba kuliko kitu chochote. Hakuna miujiza ya bahati tu katika maisha yetu. Miujiza, utunzaji, kila kitu vinatoka kwa Mungu. Lakini Mungu anatuita tuwe na connection, tuwe na mahusiano na Mungu. Kwa namna gani? Tusome neno lake. Tusome neno la Mungu. Pendeni kusoma neno la Mungu, watu wa Mungu. Muwe na muda wa kuomba. Ombeni bila kukoma. Tumieni muda mwingi katika kuomba. Wapendwa, tujiweke miguuni kwa Bwana. Mungu atatutumia kama alivyomtumia Elia. Na Mungu yuko tayari kukutumia wewe na mimi. Katika ubinadamu wetu, Elia tumeona kwamba alikuwa binadamu sawa na wewe na mimi. Mungu yuko tayari kukutumia katika udhaifu na ubinadamu wako. Na utatumika kwa kiwango cha juu na makubwa yatafanyika kwa sababu mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Mungu atubariki. Unapoondoka, anza upya maisha yako. Anza kwa kusoma neno la Mungu. Anza kwa kuomba. Anza kwa kuhudhuria kwenye ibada. Anza kwa kuwa connected na kuwa karibu na Mungu wako. Mungu atubariki. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana kwa mahubiri haya ambayo tumeweza kupata. Na kama vile Elia alivyopata furaha baada ya kuongozwa na Roho Mtakatifu kufanya kazi ngumu hadi ile kufikia mahali ambapo alikuwa anatazama kufa, lakini Mungu akamuokoa na akaenda binguni bila kufa. Hivyo basi sisi tunatazamia siku ya kurudi kwa Yesu mara ya pili kama siku ya furaha ya kusherehekea baada ya kazi ambayo tutakuwa tumefanya. Hivyo basi nitawaalika nyote muweze kujiunga nasi katika wimbo wa kufunga ibada hii, wimbo namba 179 katika nyimbo za Kristo, watafurahi. Oh, there'll be joy when our work is done. Wavunaji watafurahi pale watakaporudi, wakialeta mavuno hata Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele. Furaha wataipata wakati wa mavuno, na siku ile tutaimba kumshukuru na kumsifu Bwana Yesu jumbe wetu kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele. Furaha wataipata wakati wa mavuno, wavunaji watafurahi makaoni mwa milele. Yaliyowekwa tayari kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele. Furaha wataipata
wakati wa mavuno. Joy, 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 there'll be joy by and by. Joy, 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 where the joys never die. Joy, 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 for the day draweth nigh. When the workers gather home. Amina. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu wetu, hapana Mungu mwingine. Wewe ni Mungu mkuu. Miujiza uliyomfanyia Elia ili watu watambue kwamba wewe ni Mungu, ni miujiza hiyo hiyo unayotufanyia leo hii. Tunaomba kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya kuinua jina lako, ututumie katika ubinadamu wetu. Hata Elia alikuwa ni binadamu. Mungu, inawezekana tuna mahitaji fulani katika maisha yetu. Yesu, tunaomba kwa kusimama katika neno lako, utimize mahitaji yetu. Inawezekana kuna magonjwa, kuna shida za kiuchumi. Inawezekana kuna shida za masomo, watoto wetu. Shida yoyote ile, Mungu wetu, tunaomba utufanyie kama ulivyomfanyia Elia. Na tuna imani, tunaamini unaweza. Hebu siku hii ya Sabato iweze kuwa siku yenye baraka katika maisha yetu kuliko siku yoyote ile ambayo imewahi kutokea katika maisha yetu. Asante Yesu Kristo kwa kutembea nasi kama ulivyotembea na Elia. Mkono wako uwe na kila mmoja. Uwe na kila mmoja kule majumbani kwetu, uwe na akina mama na akina baba, uwe na watoto na ndugu zetu. Tunaomba katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen. Ellen White, writing in the book Early Writings, was talking of this vision that she had when she looked up at a time when we'll have overcome and gotten to heaven, and meeting this brother, trying to recall the difficulties that they had when they were, while they were on earth. But the only thing that everybody could remember, like, those difficulties were so small compared to the surpassing glory of getting to see Jesus. At the end of the day, when we'll get to heaven, our theme song is going to be one and only one of God's amazing grace, and recounting that all the way Jesus has led us. At this time, I will invite us to join in the song All the Way My Savior Leads Me, hymn number 516 in the Seventh-day Adventist hymnal. Tutaimba wimbo kwa Kiingereza, wimbo namba 516 katika nyimbo za Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni Njiani Huniongoza. From the rocks before me, Lord, a spring of joy.
spring of joy I see. All the way my Savior leads me, all the fullness of His love. Perfect rest to me is promised in my Father's house above. When I wake to life immortal, wing my flight to realms of day. This my song through endless ages, Jesus led me all the way. This my song through endless ages, Jesus led me all the Baada ya mahubiri matamu na vipindi ambavyo vimeweza kubariki mioyo yetu, wimbo wa kufunga ibada ya leo ni wimbo namba 78 unaouliza mpaka lini Bwana. Yesu kuja kwake ni tumaini kuu katika maisha yetu. Na sisi kama Wakristo kuja kwake hakutakuwa kama mwizi, kwani dalili zote tumepata kuziona. Tukeshe, tukiomba, tukijua kuja kwake ku karibu. Mpaka lini Bwana. Watch out, watch out.